of Nairobi, Johnson Sakaja. Asante, asante sana moderator na viongozi wa kanisa, Your Excellency, our Deputy President na mama wetu ambaye tunapenda, wabunge wote ambao wako hapa, congregation yetu, mwadhani ya Goswo, gani mwega? Na Elishiove, jetago governor Gachanja, sorry Sakaja. Your Excellency, kuna wakati nilikuwa Kameme, a lady called from Muranga akasema na Gachanja anatoka Muranga pande gani? Mwambie hapana, ni wa Nairobi. But mimi ndio governor Sakaja. It's an honor to be here. Hii ni kanisa yetu. Nawaletea salamu kutoka kanisa yetu where my member PCA Kayole na PCA Shalom. Si mnajua hiyo? Meja Donga atawaambia huko ndio kanisa yetu. Our reverend, congratulations. Hongera. Wewe pamoja na your wife Ruth Wamboi. You know, whenever I see any Wamboi, I have a soft spot. Because congratulations. Ukiona mtu akija kwa kazi mpya na anazindikishwa na watu wengi, it can mean two things. One, either he was so good that they are feeling pain to let him go, or he was so bad they want to confirm he has gone. So I don't know which one it is. Yani wamekuja ku confirm ameenda kabisa. So watu wa Nyeri na vile watu wa Nyeri wanaambiwa simame, Meja Donga kusimama, sijui kwa nini.